Niko na mtoto mmoja, anaitwa Deus. Ako na miaka 3. Babangu na mamangu, mamangu wako ako kibarua, anitonga tuzi kaze nje nje. Babangu naye alifanikiwa class 2. Ofisi sawa kuandaka tujua alikuwa amegonjeka nini. Siku saa tulijua amekufa. Nililia sana, ilikuwa painful. Nililia sana. Najaribu kuuliza nini imemfanya juu hata akitolewa huku apeleke ushago asikuambiwa. Nikasikia tu amekufika ushago. Alikuwa mgonjwa. Sikujua kinyi imemuua, sikuambiwa. Hata hadi wa leo sijaambiwa. Nimesoma Jamhuri Primary School. Nikamaliza, nikaenda UTCAS Academy, of which nilimaliza. Nikaenda Clips, hairdressing and beauty, kufanya hiyo course. Nika like 2 miezi 2 ama 3, nikapata mimba. So ilibidi nime drop out. Imba naye nilipata, nikiambia kijana nipata mimba yake, hakuamini, asema si yake. Atimi huku nje niko na vijana wengi. Hadi alikuwa amejitolea tuende nijipime. Nikamwambia sawa, tuenda na yeye jipime ndo aamini ni yake. Aku respond kwa hiyo. Akatoroka. Akasema tu mtoto si wake na akaenda hivyo. So sasa nimezaa mtoto, akopoa, ako miaka 3. Accident yangu ya kwanza nikipata, nilipata huku Prestige. Tulikuwa tumeenda Kiambu mazishi ya besti yetu. Tulikuwa tumeenda mazishi tulienda tu vizuri, successful, lakini when tulirudi vibaya hapo. Tuko hiyo place nilipata accident ya kwanza, ndio nilikuja bado nikapata ya pili. Accident ya kwanza actually iliokaa June, ya pili iliokaa November ikiisha. Hiyo ya kwanza ilikuwa ni rafiki yangu alikufa. So tulemka tu asubuhi, nikaona tu si kwa niende, lakini nikaona watu wengi wa home wanaenda, mafriends wangu wengi sana wanaenda. Nilikuwa na simu, sikuwa na pesa, ikabidi tu nimepeana kwa duka niekewe, nipewe pesa, nitachukua siku nitapata. Nikapewa like 1500. 500 ilikuwa pocket money, 1000 ilikuwa ya kikatum, mafuta kwa pikipiki. Nilipelekwa na friends wangu, tulikuwa wengi. So as in like hii home yote tulienda. Nikaona mimi siwezi baki na watoto wanaenda. Tulienda Kiambu, tukafika poa, tukazika poa. So as in tukirudi ndio saa watu wakafika, wamefika home. Wamesimama, wameuza, kuna watu wenye wajafika, wakina Sharon wajafika. Driver wangu alikuwa anaitwa Kevo, ubeshi wangu nyuma alikuwa anaitwa Deno. Ndo wakafika hapo, akasema kuna watu wajafika hapa. Ndo wakarudi kutuangalia, wakapata hapo Prestige kuna ambulance 2 za Kenyatta. Ndo wakasema hapo, wakaniangalia, wakona ni mimi, ukweli ni mimi. Ubeshi wangu tumepata accident, lakini driver alikuwa amesha toroka. Yule driver akuumia, mimi nilianguka nika gonga kichwa. Huyu mwingine pia aliumia kichwa, as in like tulikuwa tumelose memory kitu kama like 1 week, sikuwa nakumbuka yani kitu yoyote. Nikakuja na marafiki zangu na familia, kaza kuniambia story. Then tulipata accident hapo Prestige, huyu mwingine pia akaumia, of which demon hadi wa leo. Huyu driver pia demon. Niliumia hizi jo za juu za chini. So kuna process tu mengine ilikuwa nifanyiwe, of which pesa zikukua. Walikuwa sio wanataka pesa, yani tu pesa mingi na zikukua. Nilikuwa nachangishiwa do. So nikafanyiwa tu hizo process kidogo, nye pesa ilikuwa inatosha. Nikaambizo zingine nikamalizia, of which hadi leo zimaliziwa. Nikarudi hosi, nilikuwa naenda as in check up
for 5 months. Na nikienda tu kila asubuhi naambiwa hizo pesa zenu hujamalizia. Kundakaje? Nasema itamaliziwa tu. Nilikuwa napeleka na rafiki yangu, sikuwa naenda na mamangu. Mamangu alikuwa anakupa kuenda. Jua kuna deni huko. So nilikuwa naenda na marafiki zangu kila siku, na hiyo kila siku ujue tu lazima ulipia ni consultation fee. Of which nilikuwa napewa. Nilikuwa na jirani mwingine hapo. Hata alihama tu. Alikuwa ananisaidia. Nikienda hosi kila wiki. Lazima nipe tu pesa.